Niko mbele zako katika mfungo wa 18. Yehova ulikuwa pamoja nami tangu Bwana, imekuwa kelele mbele zako Baba mweza wa yote, katika neno lako nipate kutakasika, nafsi yangu itakasike, roho yangu itakasike, mwili wangu utakasike, mawazo yangu yatakasike, fikra zangu zitakasike, mifumo yote ya mwili wangu itakasike, maana Bwana yamkini mikono yangu ndiye aliyenitia katika dhambi. Inawezekana ni hatua zangu zikiongozwa na miguu yangu kunipeleka katika dhambi. Inawezekana ni masikio yangu ndiye aliyesikia maneno na kupata kuchangia Baba na kutenda maovu Baba wangu. Inawezekana ni macho yangu yaliyoona mambo fulani na kupelekea Baba wa rehema mawazo yangu kunituma kufanya mabaya. Bwana, ninatakasika Baba katika neno lako Bwana, maana maneno uliyotuachia Bwana ni uzima na ukweli Baba, nasi tumeandikiwa ya kuwa tutafahamu ukweli na huo ukweli itatuweka huru Baba. Uhuru wako ituweke huru Baba, uhuru wako ituweke huru Baba wa rehema. Na Mungu mweza wa yote, yapo dhambi niliyetenda pasipo kujua Jehova, dhambi hizo Baba wa rehema zimekuwa ni kikwazo kwangu, maana hata dhambi tunayetenda pasipo kujua inapata kutuhukumu Baba. Wewe uona hadi sirini, jicho lako liende hadi sirini na kuyafichua dhambi zote zilizojificha chini ya uvungu niliyetenda pasipo jua, ama katika enzi za ujinga Baba, ukinitenganisha na dhambi zote, dhambi za upande wa mama yangu, dhambi za upande wa baba yangu, dhambi ya kila mwanadamu, dhambi ya kiumbe aina yote, maana Baba kila nafsi utapata mzigo
mzigo wake mwenyewe. Nami nipepe mzigo wangu mwenyewe. Nipepe msalaba wangu mwenyewe. Maana chiopo mwezo wa chote. Hakuna aliyetafuta uso wake asione Baba. Kuanzia jana Baba, ninaamini na moyo wangu kwa ajili ya ukombozi wa nafsi yangu, kwa ajili ya ukombozi wa roho yangu, kwa ajili ya ukombozi wa mwili wangu. Unitazame mimi Baba na matendo yangu na mawazo yangu na kazi zangu na biashara zangu na familia yangu na kila kitu kinachonihusu Bwana. Unitakase Baba kwa damu ya Yesu Bwana, maana wewe ndio wa kwanza kufanya upatanisho kwa kumwaga damu ya mnyama aliye mchinja na ngozi ya Yanda baba kapa na mashabu na ma Ende beri ya baraba kapa Yaba kapa na mashabu na ma Indoro koto na kama na ma Nafsi yangu baba wa rehema Nina umimina moyo wangu baba mbele zako Bwana Maana ni mimi baba wa rehema Nile kukimilia wewe baba Wote waliyetafuta uso wako Walipata kuona baba Ninatakasika baba wa rehema Kwa kweli na neno lako Neno lako linitakase baba Maana baba kwa neno lako Mimi napata kutakasika Neno lako ni maji ya uzima. Jinsi makuhani baba wa rehema walipoingia baba katika lango iliyokuwa ni moja baba upande wa mashariki, nao wakifikia ua la nje na baba wakifikia katika ile baba madhabahu ya kuteketezwa baba wa rehema, wakiwa na damu baba wa rehema walipata baba kuteketeza damu baba wa rehema na mnyama juu ya madhabahu ya kuteketezwa, ndipo wakapiga toa na kwenda kwenye beseni iliyokuwa baba kati ya mlango kuingia katika maskani ya Bwana na ile baba wa rehema madhabahu ya kuteketezwa, nao wakipata kunawa baba wa rehema baba beseni ile na maji walionao makuhani inawakilisha neno lako, nami natakasika katika neno lako. Neno lako ndio maji yaliyokaa katika ile beseni ya saba kwa mamlaka ya jina la Yesu, ikiwakilisha baba utakaso kwa dhambi zote baba wa rehema. Nitakasike baba wa rehema, neno lako libadilike na kwa beseni baba wa rehema la saba baba wa rehema waliyetumia makuhani wakinawa kwa ajili ya ungama wa dhambi zao kabla hawajaingia katika mahali patakatifu. Ndipo baba wa rehema katika mahali patakatifu pakawa na meza ya mkate wa onyesho na mikate kumi na miwili baba, ikiwa na kinara cha taa saba na ikiwa ni baba wa rehema madhabahu ya dhahabu ama madhabahu ya kufukizia uvumba, wakifukizia uvumba kabla baba wa rehema moshi haujajaza mahali patakatifu patakatifu baba wa rehema. Nami baba maombi yangu yawe ni manukato, yawe ni uvumba baba, ninapoomba nafukizia uvumba baba wa rehema, manukato na harufu ile njema baba iliyotoka katika baba wa rehema ubani iliyeteketezwa katika ile madhabahu ya kuteketezwa iliyokuwa baba nyuma ya pazia baba wa rehema, ukitoka katika mahali patakatifu patakatifu na ule moshi uliyejaza kule baba wa rehema ikifunika baba ile sanduku la rehema ama sanduku la agano, ili kuhani akiingia ndani hakutakiwa kuona moja kwa moja sanduku la agano, maana angekufa baba. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu kupitia manukato mema baba wa rehema, ambao ni maombi yangu baba wa rehema, yaje katika kiti cha enzi fanyike kwa manukato baba yanda baba kapa kapa yendeberia kama na mashambu na man indeberia rabara baraba kapa na mana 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 man indebebebebebebebe kemo na mashambu na man indebe kemo na mashambu na mashanda baba indeberia baraba shambu na mana man inda baba kama na mana mana man. Leo baba wa rehema, mimi kama kuhani mkuu na Haruni alikuwa kuhani mkuu, naye Haruni akitua katika damu ya yule ngombe wa kiume aliyechinjwa nje ya lango la kuingia katika maskani ya Bwana, nami baba wa rehema natua damu ya ngombe wa kafara iliyetakasa dhambi za kuhani mkuu na makuhani wote, nami kwa mamlaka ya ile damu naingia nayo mahali patakatifu patakatifu, na baba wa rehema nafanya utakaso baba katika sanduku la agano, ninanyunyiza damu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara nne, mara tano, sita, saba, kama alivyofanya kuhani mkuu akijipatanisha dhambi zake, napatanisha dhambi za nafsi yangu, napatanisha dhambi za macho yangu, napatanisha dhambi za roho na mwili wangu. Na baba, nikitoka kule penye agano la kale naenda kwenye utimilifu baba wa
Shule aliyekuwa baba kuani kwa kusifu na kuabudu, aliyeleta dhambi katika hekalu la mbinguni na akatupa nje ya mbinguni, kama Yesu alipoitakasa hekalu la mbinguni baada ya kufufuka na kuonekana na Maria Magdalena, akiwa amepaa kama mtunza bustani, akiwa amepaa kama kuani alipokuwa katika siku ya 10 mwezi wa 7 siku ya upatanisho, alipoingia kuani mkuu kufanya upatanisho kwa ajili ya kuani mkuu yeye mwenyewe na kwa ajili ya makuani, kwa ajili ya baba taifa la Israeli. Naye Kristo anapokuwa kama kuani mkuu, anapoingia baba katika mahali patakatifu patakatifu katika kiti cha rehema mbinguni, naye akifanya upatanisho nami kama hekalu na Roho Mtakatifu, nitakasike katika nafsi, roho na mwili, nitakasike katika hatima yangu, nitakasike katika mawazo yangu, mikono yangu, katika viungo vyangu vyote, nipate kutakasika. Maana Kristo wewe ndio mtakasaji, kama ulivyoingia na damu yako katika hekalu la mbinguni ukijionyesha kuwa kama limbuko, maana ukafufuka katika ile siku ya kwanza ya juma baba baada ya Pasaka, iliyokuwa ni siku ya kupeleka limbuko katika hekalu, wakati watu wanapeleka limbuko zao asubuhi katika hekalu mbele ya kuhani mkuu, nawe ukijionyesha mbele ya baba yako mbinguni katika ile kiti cha rehema, katika kiti cha ufalme kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jambo na makapa raba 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 kapa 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 jambo na makapa na mama imbeleri ya baraba shambu na mama enda makapa na mashamba bebe inda bali ya raba shamba baba tama na mama enkororo kutu nekimu na mama ya mbeleri ya baraba shambu na mama imbeleri ya baraba shamba baraba na mama enda bala baraba shambu na mama imbeleri ya baraba shamba baba kapa na mama unda baba baba kama na mama panapokuwa na utakaso baba, panakuwa na ukombozi, panakuwa na uamisho, panakuwa na mwanzo mpya, iwe na ukombozi na mwanzo mpya katika maisha yetu Bwana. Mungu baba shamba baba kapa yangu na makapa na mama yangu bebe ya kapa kapa yangu na makapa na mama imbe bebe ya baraba shamba baba na mama. Na hata kama dhambi zetu zikonye kuna namna gani onye upe kama teluchi baba, na kama baba wingu nzito inapotupwa baba wa rehema na upepo, ndipo baba upepo wa neno lako, upepo wa Roho Mtakatifu kama ilivyovuma katika ile siku ya Pentecostal, siku ya 50 juu ya gorofa pale, baba upepo uvume tena, lakini ya kubaba kawanyesha baba rehema kila wingu ya papi iliyofunika nyota yetu, iliyofunika tuma na tima yetu, iliyofunika nyumba zetu na kazi zetu na tima yetu na baba viungo vyetu na mifumo katika mwili wetu wote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yanga baba raba kapa na makapa na makapa na makapa na makapa na makapa indororo koto na kapa na mashanda baba kama na indororo koto na kapa. Maagano yote mabaya na dhambi zote Jehova kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana baba tukisema kwa tutende dhambi, basi tunakuwa kama yule baba wa rehema, kijana baba wa rehema tajiri aliyekutana na Yesu Kristo, na Yesu akimwita Yesu akua, ewe mwema mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuruka uzima mzima? Yesu akisema kwa Mungu anita mwema, maana kuna aliye mwema, aliye mwema ni baba wa mbinguni. Ewe uliye mwema mbinguni, tupe baba wema wako baba, maana mapenzi yako yanatakiwa kutimia hapa duniani kama yanavyotimia mbinguni. Ufalme wako ukishuka baba, ushuke na kututamia sisi, sisi wana wa ufalme baba, tutakasike katika ufalme wako uliyeshuka kutoka mbinguni. Maana baba Yohana Mbatizaji akianza kwa kusema ya kuwa tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ewe ufalme wa Mungu na ushuke kwetu, ututakase, utuondolee mabaya, umoe mabaya yote, ufute madhabahu zote, uharibu kazi yote ya giza. Ewe utukufu wa Bwana, shuka katika nafsi na mwili ya kila mmoja na upate kumtakasa. Nitakase Jehova, takaza mishipa, takaza viungo vyangu, takaza kila kiungo, takaza kila kiungo cha mwili na kiroho, takaza tima, takaza huruma, takaza macho, mawazo, takaza, takaza baba wa rehema kwa nguvu zote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yanda baba kapa na mama, na katika ufalme wako baba, ufalme wako utekee wana wa ufalme, nasi kama wana wa ufalme tufutiwe dhambi zote, tuondolewe mabaya yote, tupewe mamlaka ya kushinda dhambi, maana
mfalme wa ufalme wako alipata kushinda dhambi kwa kuishi kwa dunia miaka 33 na nusu wala kutenda dhambi yoyote, naye anakaa ndani yako. Maana mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale imepita na sasa amekuwa mapya. Na sio yeye anayeishi bali Kristo. Kama si yeye, basi si mimi naishi bali Kristo. Kama ni Kristo, natangaza kufufuka kwa dhambi zote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mamlaka ya jina la Yesu, dhambi zangu zote nazifuta kwa jina la Yesu. Na katika jina la Yesu na mtu mmoja aseme amen. Naomba kae kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tangu jana tumekuwa tukiomba kwa ajili ya nafsi zetu. Wewe kama wewe, tulianza kwa kuomba kwa ajili ya koo zetu, ukoo wa baba na baba na wote wanaokuwa wote. Na msingi wa agizo kuu haituruhusu kuomba kinyume na mtu yote. Our foundation doesn't allow us to pray against anybody, whether being your enemy or not. We need to pray well for all people. Don't go against anybody. Usiende kinyume na mtu yote. Misingi ya agizo kuu ni kwa sababu Yesu Kristo alikuja kuokoa, hakuja kuangamiza. Ndio maana watakatifu Bwana kesho nitafundisha habari za toba inayotakiwa, uone walichokifanya Wayahudi katika funga yao, na ndicho kinachofanyika sasa hivi. Tunafunga ili tupigane vita. Tunafunga ili tujibu mapigo, tulipe mabaya kwa mabaya. Tunafunga ili tuangaze. Watakatifu Bwana, lengo mama ya mfungo ilikuwa ni toba. Ndio maana mfungo tunayeona mara ya kwanza ni katika agizo la Bwana katika amri yake ya kuwa siku ya 10 mwezi wa 7 katika kalenda ya Wayahudi waliambiwa kuwa ingekuwa ni siku ambayo wangetesa nafsi zao, ingekuwa ni ya kudumu. Ndio maana asili ya kufunga ni toba ya kweli. Hii toba iliyokosekana katika dunia sasa hivi. Maana Januari mpaka Januari watu hubiri habari ya mapato, watu hubiri habari ya kutakaswa kwa watu, lakini habari ya msamaha na toba ya kweli inayoongoza watu kwenye ujio wa Yesu mara ya pili haipo duniani. Na tukumbuke kitu kimoja takatifu Bwana. Ni kweli tunahitaji kumiliki duniani. Hata Yesu alisema, maana wanafunzi wake wakamuuliza ya kuwa, je, sisi tuliyeacha kila kitu tunakufuata wewe tutapata nini? Akawaambia hivi ya kuwa mtapata mara 100 hapa duniani. Mara 100 maana yake mara 100 sio mchezo. Ukipiga mapato yako mara 100 si mchezo. Ukipiga mali uliyokuwa nayo mara 100 si mchezo. So Yesu kimsingi alikuwa anawaambia ya kuwa wakitafuta ufalme wa Mungu kwa kuacha mengine yote, alafu wakaifuate kwa kutafuta ufalme wa Mungu, na bila shaka mengine yote wangepewa. Lakini pia wakiaibiwa maisha baada ya maisha haya, ina maana maisha baada ya haya pia patakuwa na maisha. Baada ya hapo akawaambia kuwa lakini pia wanachotakiwa kuwa tayari kupokea ni udhia. Watu wa Mungu, acha nikwambie, maisha ya wokovu hakuna siku itakuwa tambarare. Never here on earth, maybe in another planet. Hakuna siku ambayo watakatifu wa Bwana maisha ya wokovu itakuwa lelemama. Nimefuatilia sana maisha ya watu waliookoka kipindi cha karne ya kwanza, kipindi cha baada wakati wa Yesu na baada ya Yesu kufa, mpaka karne ya pili, karne ya tatu, ya nne. Hakuna mtumishi aliyetumika kwa kipindi kile kwa amani pasipokuwa na adha za hapa na pale. Ndio maana anayekudanganya ya kuwa wokovu ni lele mama, hakuna kitu kama hicho. Lazima upia uwepo pale. Ndio maana ndugu watakuchukia, ndio maana marafiki watakuonea, ndio maana jamaa watakukataa. Lakini wakikukataa mwishoni, kama walivyomkataa Yesu, walimwendea Yesu. Yesu alikataliwa na ndugu zake, wakina Jose, wakina Yakobo, wale wakina Yuda hawakuwa wanafunzi wa Yesu. Lakini ndio wale ambao walionekana na mama yao wakiwa mlangoni Yesu akifundisha, wanakashindwa kuingia, wakamtuma mtu aende akamwambie, Bwana, ndugu na mama yako wanafanya nini? Wanakuita nje. Akasema, ndugu na mama yako ni hao waliyekaa wanasikiliza neno la Mungu. Walishindwa kuingiaje wakae pale kwa wanafuae kama wanafunzi? Lakini Yesu alipofufuka, mabwana wale walikuwepo. Yesu alipokuwa
yuko katika mlima mzaituni kabla hajapaa juu, wale ndugu zake ambayo baba tofauti, mama mmoja. Kwa nini baba tofauti? Wale walikuwa ni watoto wa Mariamu na Yusufu, lakini Kristo alikuwa ni mtoto wa Roho Mtakatifu, amina, kupitia Bikira Maria. Sasa wakati wa kupaa juu kwa Yesu, wale mabwana walikuwepo. Yakobo alikuwepo, Yuda alikuwepo, Yose alikuwepo, wawezekana na wengine. Lakini sasa walikuja kung'ang'ana, si mchezo, mpaka Yakobo akapewa kuwa ndio kiongozi wa kanisa la kwanza la Yerusalemu. Lakini Yuda akafanya juu chini, akaandika kitabu cha Yuda ambao kina sura moja. Hii inaonyesha kuwa ndugu zetu hawezi kutufuata mwanzoni, lakini ndugu zetu watakapoona matendo makuu Mungu anayependa kupitia sisi, hapo ndipo watakapofanya nini? Jiunga na sisi. Ndio maana sema watajiunga na wewe, sema watajiunga na mimi. Watajiunga na mimi. Sasa hivi jana, leo na siku zinazokuja, kabla tujafikia siku ya 21 mfungo, unatakiwa ujitazame wewe. Ujijui wewe. Muombe Roho Mtakatifu akuonyeshe wewe ni nani. Maybe you don't know yourself. Hello. To reveal to you who you are. Maybe you doesn't know yourself. Sometimes the way you behave. Sometimes you misbehave. Sometimes you behave queerly. Sometimes you don't even know yourself well. Ask the Holy Spirit to reveal it to you who you are. Naweza kujiuliza, naweza kuuliza mtu hapa, unajijua? Kuna mtu mwingine ajijui? Maana anabadilika, badilika kama saa. Ukimkuta wakati mwingine sura yake ni kama nani? Kama chura. Macho yako juu kabisa, hataki mchezo. Macho yake yako juu na stop. Aongee na wewe. Kuna wakati mwingine ukimwangalia kabisa unasema kabisa huyu ni nyoka, tena chatu. Je, ukoje wewe wakati unacheka, wakati umekafilika, wakati mambo yamekwenda mrama? Je, wewe ni mtu ambaye Mungu amechelewa majibu kuleta majibu yake, sura yake inabadilika? Nasema hivi, huu ni wakati wa kutengeneza na Mungu. Huu ni wakati wa kupatana na Mungu. Wacha Mungu achanikwambie. Mungu anatupenda. Umejua kuna wakati mwingine hata wewe mwenyewe utakuwa kichekesha. Unasema Mungu anakupenda, Mungu anaweza, lakini bado ndani ya Mungu wako unamtaudu Mungu. Kuna mtu mwingine ameshaomba, amepata amani, lakini bado anakuja na kana sema, lakini kwa nini Mungu huyu anachelewesha? Maswali hayo ni ya utata. Maswali mengine ni ya ugomvi. Haya maswali ya kwa nini? Kuna wakati mwingine, si eti mtu amekuloga, Mungu alipanga ndoa yako ni 2021. Upige uwe garagaza mpaka 2020 ngapi? Na moja. Uwezi ukawaisha haraka, uwezi ukachelewesha. Lakini mpaka wakati wa Bwana, ndio maana muda wa Bwana ndio muda uliye bora. Sema muda wa Bwana. Ni bora zaidi. Kwenye maisha yangu. Kwenye maisha. Jifunze kuendana na wakati wa takatifu wa Bwana. Ndio maana huu ni wakati wa wewe mwenyewe kutengeneza maisha yako. Tabia zetu pamoja na tumeokoka haijakaa vizuri sana. Mwa takatifu wa Bwana. Tabia zako zimetosha kuchelewesha yale unayotarajia kupata kwa Mungu. Inawezekana wakati mwingine unaombea unapona, ukitoka kule nje umesha poromosha bonge la tusi, hatimaye kinachofuata neema inaondoka. Kuna mtu mwingine kashapigiwa simu ya kwamba na kesho kutwa nakuletea mzigo wako, ama kesho kutwa tunakujibu ile barua yako ya kazi. Amekaa kwenye daladala anakuja kanisani, ama yuko kanisani hapa amekaa kwenye kiti, ibada haijaanza, simu inaita. Anauliza huko wapi sasa hivi? Hapa ndipo Nyegezi Mwanza. Huko Mwanza huko kabisa. Tayari yale mashetani yameshafurahi, yamesharukaruka, yameshakwenda, yameshazuia tena baraka zake. Kwa nini mdanganye mtu ambaye yuko mbali? Kwa nini usimweleze ukweli? Chajabu
karibu mpaka ndani ya kanisa. Kuna mwangalia mchungaji umekanya alafu anaenda pembeni huko. Halo, hey. Niko chumbani hapa. Niko chumbani. Sasa uko chumbani kama alikuona kwenye analala je? Kuanzia leo. Roho zote. Roho zote. Za uongo. Za unafiki. Za usengenyaji. Niliyerithi. Kutoka mahala popote. Mimi ni mrithi. Pamoja na Israeli. Mimi ni mrithi. Pamoja na uzao wa Israeli. Na kuanzia sasa. Mimi na ukoo wa Mungu Baba. Na kuanzia leo ninarithi neema kwa jina la Yesu. Tabia zote za jabu na mabaya yote yaliyofunga watu kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, kwenye eneo langu yasiwe na mamlaka kwangu. Na Jehova mwezo wa yote, nipe mamlaka ya kushinda mabaya yote, mabaya yote na yashinda kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Roho zote chafu zilizotumwa ili zinitie katika dhambi na mlango kufunguka kwa mabaya na kunizuia kwenda kwenye hatima yangu, ninafunga roho zote chafu, roho zote za dhambi kwa mamlaka jina la Yesu. Maana aliyepo ndani yangu ni Kristo Yesu, naye Kristo alishinda dhambi. Kuanzia leo kwa mamlaka ya ushindi wa Kristo ninakuwa mshindi wa kushinda dhambi kwa jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Anza kufanya mazoezi katika wakati huu wa kufunga. Anza kuongea ukweli. Always speak the truth. When you don't speak the truth, nothing will set you free. It is only the truth that sets people free. But people who are living in lying are people who are saved. That the people who are lying, that the people who are doing bad things, stop doing bad things. Because even if I pray, I bless you, you get the riches, and you don't live a righteous life. Let me tell you one thing. Your riches won't last longer. The devil will have the authority over you. Because when you commit sin, the devil will become your boss. When you commit sin, the devil will control you. Nasebe, kama ukitenda dhambi, shetani anakuwa mtawala wako. Una mamlaka ya kumfukuza shetani. Na panapokuwa na dhambi kwako, hata malaika waliyetumwa kuja kwako hawana mamlaka kwako. Ukisoma kitabu cha Yuda yenye sura moja, utaona sehemu ambayo malaika Mikaeli alikuwepo wakati Lucifer ama Ibilisi alipokwenda kugombea mwili wa nani? Wa Musa. Lakini malaika Mikaeli mwenye nguvu, tena kiongozi wa vita, alishindwa kumpiga Ibilisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Musa alitenda dhambi wala kuomba msamaha. Ndio maana ikabidi sasa amwambie Ibilisi ya kuwa nani amkemee. Bwana ndiye aliyekuwa mwenye mamlaka amkemea. Yeye asikuwa na mamlaka kwa sababu bila shaka dhambi ilikuwepo. Sema Bwana namkemee. Bwana namkemee. Kila mwenye mamlaka juu yangu. Maana popote niliyetenda dhambi pasipokuomba msamaha, naye shetani atapata mamlaka ya kutesa maisha yangu, ya kuweka mabaya ndani yangu. Jinsi Mikaeli alipokosa mamlaka ya kumhukumu Ibilisi, naye akampeleka mkononi mwa Mungu Baba. Nami kwa mamlaka jina la Bwana ninakuagiza ewe uliyekuwa unanitawala kwa sababu ya dhambi, niliyetenda pasipo kuomba dhambi, Bwana nakukemee. Bwana nakukemee. Bwana nakukemee kwenye maisha yangu. Bwana nakukemee kwenye hatua zangu. Bwana nakukemee katika kipindi cha maombi ya kufunga na kuomba. Bwana nakukemee. Na katika jina la Bwana, na Mungu aseme amen. Mimi nafikia mwisho, lakini tafakari hayo. Mimi naomba uinuke juu niombe. Baba, nashukuru jina lako kwa ajili ya mfungo wa 18. Tunapofikia mwisho mfungo wetu Bwana. Baba, bado tuko katika maombi kwa ajili ya nafsi zetu sisi. Ni kweli Baba wanaenda kwa tunahitaji kupatana nawe Bwana. Kama ni upatanisho, Yesu Kristo alishafanyika kuwa ni upatanisho Baba wetu.
na katika damu yake akipata kuingia mbinguni na kutakaza hekalu la mbinguni. Baba, jinsi mimi nilipo hekalu la Roho Mtakatifu, na jinsi Yesu alivyoambia wanafunzi wake ya kuwa Roho Mtakatifu ndio angekuwa ni mwalimu wao, mfariji wao na msaidizi wao, naye angewafunulia mambo mengine ambayo Yesu Kristo hakupata kuwafundisha, na hapo ndipo wangempenda Kristo kwa kudumu katika neno lake na kulishika, na ndipo Kristo na Baba yake wa mbinguni wangekuja kufanya makazi ndani yao. Kristo, uje ufanye makazi ndani yetu, wewe pamoja na Mungu Baba, katika kuwakilishwa na Mungu Roho Mtakatifu. Nami natukuza jina lako kwa ajili ya watakatifu wako walie Baba pesa nafsi zao, kwa ajili ya Baba warema dhambi zao, kwa ajili ya mapaya yaliyosababishwa na dhambi. Na Baba, kuanzia sasa natangaza Baba ukombozi, natangaza upenyo, natangaza uzima, nafunga mabaya yote, naharibu kazi yote ya giza, na Baba nawazungushia ukuta wa moto Roho Mtakatifu itakayezuia kila dhambi, na Baba mahala popote ambapo mtu huyu anakosa mamlaka ya kumkemea shetani kwa sababu ya dhambi aliyotenda pasipo kujua, nami naamrisha kama malaika Mikaeli alipomwambia yule ibilisi aliyegombea mwili wa Musa, roho ya Musa na mwili wake, ya kuwa Bwana na kukemee. Nami naagiza majini, machoka na mizimu, wachawi na waganga, na mtu yote aliyemkosea, Bwana na mkemee kwa jina la Yesu, Bwana na mkemee kwa damu ya Yesu, Bwana na mkemee katika mafahamu yako, Bwana na mkemee katika moyo wako, Bwana na mkemee katika tuwa zako, Bwana na mkemee katika afya yako, Bwana na mkemee katika tabia zote za ajabu. Na kuanzia sasa mimi nakuweka huru kwa kukurudisha tena kwenye uumbaji, maana Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Mungu umba nafsi, roho na mwili kwa kila mtu aliyepo hapa, hata anayetupatia kutoka katika mataifa tofauti. Nami natukuza jina lako Mungu wetu, maana wewe ni mtakatifu, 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 mtakatifu. Na katika jina la mtakatifu wa Bwana, na mtu mmoja aseme amen. Amen. Weka mkono pamoja kwa ajili ya Bwana. Naomba ukae kidogo kabla hatujafikia mwisho. Tunafikia mwisho, maana kesho ni siku ya ibada, ndio maana hatujaenda sana, lakini kesho tutasonga mbele sana kwenye ibada, usikose. Watakatifu wa Bwana, kuna mambo ambayo tukifundisha vizuri ukapata